na wenye buildings pia, hiyo ni risk kubwa sana, tungependa. Sisi wote tutakongamana hapa Eldoret. Na mnataka nikushukuru. Mtaona tena ikikuja hapa. Ni maokas. Okas wanaumia ila. Nimesikia mtu akisema hapa anashukuru kanjosi chakata. Anaweza kuwashukuru ndio. Lakini hapa bwana mkafana ukisimama taka mbili. Yes. Kama umeenda hakuna amani hapa. Tulikuwa tukitamani venye tunaweza kufika kwako. Tulikuwa tunaomba kama tunaweza kaa na kaunti chini tupange venye tunaweza fanya kazi hapa. Tunakubali kulipa kodi tujenge hii kaunti tukiwa pamoja. Tunakuja kaunti tunalipa basi moja 6000 lakini mchana basi iwe ingia kwa stage. Yes. Tungeomba tu mtuangalie leo tunalipa pesa wangu hapa. Kuna vitu nasema tuongee ukweli, na kama kiongozi utaongoza nani na watu wanaumia. Na nimekuja hapa nikuje nisikize hii town si kwa kina mtu. Hii town imejengwa na wafanyabiashara, na mfanyabiashara kutoka ule mdogo baka ule ya koropa wote ni wafanyabiashara. So nataka tukubaliane kwamba yale nimesikia especially harassment, hiyo inakuja kwangu mimi kwa sababu lazima nijue why are you harassing a hawker or a trader or a matatu man. It could be kwa sababu hiyo docket iko kwa within ya enforcement hiyo. Mimi naenda kulainisha hawa watu. Na tukitaka tujue mtu ya ukweli ya kufanya kazi kwa county lazima afaye uniform.